kuna namna pekee ningependa kumuita, ngoja nikamfuate. Huyu ni rafiki yangu Miriam. Njoo bwana, huyu ni rafiki yangu kabisa. Huyu anaitwa Miriam Chirwa. Ningependa mtulie kwa makini sana. Mtulie kwa makini sana. Awezeye ni nani? Mtoto wangapi? Anahitaji kuwaelezea kumfahamu Miriam Chirwa kabla hajawaimbia. Miriam, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani mnaongea kama mmenuna. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi naitwa Miriam Chirwa. Ni mtoto wa kwanza kabisa kwa wazazi wangu. Lakini hapa leo mamangu ajaja, nimeambatana na kichwa cha familia. Naomba asimame awapungie mkono.